Hilo kande lina sukari. Hapo angalia mjicho kama huo babu. Aibu muda mwingine anatakuwa uwe nayo. Maana hapa ni kwangu. Kande nimenunua mimi. Sasa swala la sukari siweza kuwa uonje, wewe unajuaje kabla hujaonja? Yaani umefika ugenini, hujajua kwa kuna msikiti kuna nini. Asubuhi tu unataka kunywa pombe. Za wapi hizo mshikaji? Kwani msikiti unaweza ukawa umo ndani? Ndani ya wapi? Ugenini. Alafu swala la pombe tu asubuhi kiamka hata mswaki hutaki mtu ndio utake pombe. Mambo ya kijinga. Ndio wao mnarogwa. Alafu utaratibu wa makande sijui mnaotoa wapi. Mambo ya kurogwa. Umesema? Utaratibu wa makande asubuhi, mchana, jioni. Makande ni moja ya vitu ambavyo vinadumisha mila na desturi ya Kiafrika. Matembo. Hamna huo maskini. Matembo. Oya, hamna sukari mwanangu. Uje uko muda mrefu. Wewe mwenyeji. Hayo vitu kama hivi. Kama nani aligundua vitu vya kuweka sukari kwenye makande? Eti bafu. Au kama ile supu chapati mbili imekuwa kama slogan vile. Supu chapati mbili. Ikiwa mtu unaweza kula hata 4. Nasikia kuna Mwarabu huyo ndo aligundua hiyo supu chapati mbili. Ameshafariki. Na vitu vya msingi ni kunategemea tuendelee kuongelea swala la makande. Lakini tumewekea uzito sana swala la chapati. Sasa tusitengeneze ndugu ni ndugu, lakini mwisho yote nitakuwa nianze kuisaidia familia yangu. Baada ya hapo ndio nisaidie jamii. Hapo tuonekana ni baba bora, mama bora, kaka bora. Sasa binafsi napenda kudumisha mila na desturi ya Kiafrika. Na ndio maana napendelea kula makande. Kwenye bakuli ya mbao. Sasa hizo ng'ong'ongo. Sio ng'ong'ongo. Unajua vitu kama hivyo kivendekeza ndio unafanya chao. Mambo ya mbao. Wafikiri kwaje? Uchawi ni mbao au uchawi ni nini? Swali zuri. Napenda siamini kama kuna uchawi. Yaani uchawi ni nini? Yaani ukisema kwa mimi siamini, yaani uchawi ni nini? Kabla tujaendelea. Uchawi ni nini? Swali zuri sana bwana Matembo umeulizwa. Hiyo uchawi ni nini? Uchawi si vitu fulani, maneno fulani tu ya kusikika na nini, kama misemo tu, mambo ya uchawi. Sikia, Matembo. Wewe ni mzima mimi. Na uzima wako unatakiwa udadavue vizuri kwa sababu uchawi ni kama maneno. Alafu maneno zote ulisema uchawi si uamini. Usiamini kivipi? Wewe ulimekusamana. Yaani wewe ni kama ulikalili. Yaani sound ya uchawi ama ndani mwako kuna ukweli ambao utaki baba yako, mama yako, mjomba wako labda utaki wajue. Kwa kunukuu maneno yako. Uchawi ni maneno tu aliyoandika maana yake. Na ikiwa wewe ulizarau makande, wasema wewe makande sahani sijui ambao na kufanya wewe ulizarau uchawi, hapo umetetea uchawi sasa ueleweke. Yaani go straight. Alafu cha kwanza pia Matembo bwana, mambo ya mbao tuna uchawi, mimi naona kama kitu hakihusiani. Hii mbao ndio uchawi na uchawi. Kwenye mbao kuhusiana na uchawi, tuachane na hapo. Twende kwenye uchawi wenyewe. Uchawi ni nini? Hapo tuko safe. Kwa nini nimesema uchawi ni maneno tu? Kwa sababu uchawi sio kitu kwamba utakishika, utakiona. Unanielewa? Uchawi sio upepo kwamba utavuma, utaufeel. Uchawi ni mazingaombo. Ni danganya choto fulani. Unajua? Mambo ya kijinga ni mtu kashika gazeti kageuza hela na nini.
Uchawi wenyewe wanasema ni nguvu za giza. Nguvu za giza. Giza gani? Giza lina nguvu gani ambayo hatujawahi kuiona? Ni kitu hujawahi kukiona, unakisikia tu kwa watu. Huyu atakwambia nilirogwa, mguu ulivimba, kumbe likanyaga mwiba huko, anakwambia amerogwa. Mzee akiwa na macho mekundu mchawi, kumbe mtu anapikia jiko la kuni miaka 50. Jicho limekuwa jekundu, mnaita mchawi. Thibitisha. Kitu akithibitishiki, unasemaje sasa mimi naamini vipi uchawi? Paka muda huu. Uchawi hamna bwana. Paka muda huu mimi nilikuwa naelewa kwa ni mgonjwa wangu, kumbe ni mwanangu. Kwa tafsiri ambao labda wewe utakuwa vizuri. Uchawi ni tendo ambalo linalomfanya binadamu mwenzio aumie na yeye kuamini kuwa alichoamini kuwa atakipata hajamzuru mtu alikuwa anakipigania, wewe ukazuia bila ya sababu ya msingi, kwa maana hajakuumiza, hajakudhulumu, afu wewe umefanya yeye asipate. Huo ni uchawi. Mfano kwenye adhana. Okay, sound recording. Kwani mimi na desturi ya kwetu. Sound recording. Sawa. Action. Mimi naweza kuwa nimechanganya hata kutoka kwenye kwa nimeshatoka kwenye mada. Maana ameniambia niache vitu vyangu vya msingi kwa sababu sijui mimi na msiba kwangu afu niache kukulia kisa eti jirani na sherehe. Ni sawa. Na ndio maana Afrika tunateseka hivyo hivyo. Mnaacha kuabudu mizimu na wafu na mnashabikia vitu vingine vile. Ndio uchawi ninakwambia. Huo ndio uchawi. Ukisikia tu Freemason, watu wachawi ndio kwenye kuabudu mizimu huko. Freemason, waganga huko. Freemason kwanza, samani kwanza. Unajua kuna baadhi ya maneno tusiyatamke kwa sababu wewe mwenyewe yajui, umekalilishwa. Ndio kama wewe ya uchawi. Uchawi sijakalilishwa. Nithibitishie uchawi, nithibitishie uchawi unaujua. Thibitisha kivipi uchawi upo? Thibitisha. Uchawi ni kinga. Uchawi ni mafanikio. Uchawi ni kujielewa. Uchawi ni heshima. Huo ndio maana uchawi. Uchawi ni kinga, uchawi ni mafanikio, uchawi ni kujielewa, uchawi ni heshima. Kwanza ipokee. Nimeipokea. Sasa ndio narudi nayo hapa. Uchawi hii ni mawani. Uchawi ni kitu ambacho huwezi kukishika. Akishikiki tunakisikia, hata kukihisi ukihisi. Uchawi ni ilizi. Ikiwa imefungwa vile ndio uchawi. Padeni ni Young Bill alikuwa anapiga. Poa, nimemute. Okay? Kwamba uchawi hatuwezi kuona. Au labda ilizi ndo uchawi. Kitambaa cheusi ndani kimewekwa nini? Nazi ikiwa imechorwa ndo uchawi. Wewe sasa thibitisha kwamba huu ni uchawi kama mimi nakwambia hii ni mawani. Swala la irizi sijui ni wewe ndio umesema na hiyo ndugu yangu. Hebu tuende ngazi kwa ngazi. Sasa tuongelee swala la irizi. Irizi tuzungumzie swala la uchawi. Uchawi ni nini? Thibitisha wewe uchawi. Mimi nimekuambia nimekudadavulia. Uchawi ni nini? Si nimeongea. Ndio maana nilikwambia ongea kwanza nilichokisema. Zungumza kwa mifano. Hii ni mawani. Ni heshima. Ndio maana wanasema ni kitu kisichoshikika, ni heshima. Heshima gani? Heshima mimi kuheshimu wewe ni uchawi. Ndio uchawi. Maana itakufanya wewe kuendelea kunipenda, kunikubali milele. Ni moja heshima. Kwa mtu akikwambia shikamoo huo ni uchawi. Yes. Unamfanya yeye akupende, unamfanya yeye chini yako. Unaposhuka yeye kuwa juu, wewe unakuwa yani unammudu. Hawezi kaishi bila ya wewe, maana kila binadamu anataka kusifiwa. Na ndio maana unaona machawa wanakuwa juu ya mabosi. Chawa anaweza kajenga because ana mabosi 15. Anamshabikia kila mtu na anakuwa. Ndio maana ya uchawi. Kuishi kwenye ulimwengu ambao sio wa kwako. This is the truth. Basi sasa kwa hiyo ukisikia mtu anakwambia huyu anabusha amerogwa. Matembo. Basi lile busha lilokuwa nalo lile ambalo amerogwa hadi limetokea, unasikia mtu karogwa, saizi anabusha ili busha. Uchawi unavyosema ni heshima. Kwa hiyo pale aliamkiwa shikamoo afu busha likatokea. Alikiuka mila na desturi. Mkubwa alikuja yeye aliendelea kukaa kwenye kiti. Mkubwa alikuja afu alikataa yeye kusimama. Mkubwa anatakiwa akae, mtoto asimame. Wakili.
Hii simu siwezi kukataa kupokea bwana ndugu zangu. Pokea. Kaka yetu. Pokea bwana. Brother. Kwa hiyo la uchawi ndugu yangu. Habari. Top. Tungia tunako nje bwana, kupata vibe. Sasa mimi nikasawa. Hamna niko tu free shoot. Labda kwa nini tena? Oya, eti wanangu nyinyi mnaamini uchawi upo au haupo? Kwenye kuamini uchawi upo au haupo? Mbona naona uchawi upo, lakini uchawi ni mambo ya kijinga tu. Mambo ya kijinga, mazingaombo. Yaani kama mazingaombo tu. Mauzauza. Yaani vitu fulani hivi vya ajabu ajabu. Tena mwingi. Mimi nikipokea uchawi naipokea kama ni kitu ambacho hakiwezi kuonekana. Ndio wale tunasema mauzauza kwamba naweza nikafikiria kibaya juu yako na kikakutokea. Mimi nikaamini nime kwamba nimekunuia kile ambacho nanilio na kimetokea, alafu kumbe sivyo. Ni system tu ya maisha ambavyo inabidi kila mtu apitie changamoto zake. Kabisa. Kwa hiyo mimi naamini ni mauzauza uchawi. Ni mazingaombo. Exactly. Eti mama wewe kwa wewe unavyojua uchawi upo? Uchawi upo. Nini upoje wa uchawi? Uchawi unashikika, unaonekana au vipi? Uchawi bwana ni kama zingaombe fulani tu fulani. Maana unaweza kaamini ukao umepata matatizo ukajua mtu kakuloga kumbe. Lakini unajua hata unaweza kukaa na mtu akakutamkia, "Bwana wewe utaona." Kwa mfano kutamkia utaona. Na kweli baadaye likaja ukatokea jambo. Utajua moja kwa moja ni yule aliyokuambia utaona. Kwa yule mtu ni mchawi. Hata kama sio mchawi, mdomo tu aliyokuatamkia. Kwa mchawi sio lazima uchawi ushikike uone. Uchawi ndio hata mdomo. Ni mambo ya kijinga. Sababu uchawi ni mdomo. Mimi naweza kukwambia wewe kama kesho utafika utaona. Kwani mganga ni mchawi, mganga Kenya? Mganga lazima mchawi lazima. Kwa sababu mganga mwingine anaweza akatumia mwenyewe ili mradi ufanye nini uende kwake. Kwa hiyo mama anaposema mtu kakabidhiwa mkoba wa uchawi, huo mkoba upoje? Au wewe hujai kusikia hizo habari? Habari hizo nimeshawahi kuzisikia na nimeshaona watu wanakabidhiwa mikoba. Lakini uchawi moja kwa moja ni mambo ya kijinga. Haya mama yangu bwana, asante bwana. Haya. Kama uchawi ndo mambo ya kijinga. Sana. Wewe mwanangu unaondoka hivyo? Ni mambo ya kijinga. Basi ni mambo ya kijinga. Umeona bwana? Sasa mimi niambie uchawi huu hapa una rangi gani? Unaonekana hivi, ni udongo, ni kitambaa au ni jiwe? Au uchawi bwana ni nywele? Ukichukua nywele 10 ukizichoma ndo uchawi. Hiyo mifano nakupa. Yaani nithibitishie huu hapa ni uchawi kama tunavyoona haya ni makande. Mahindi, marage kuchanganya ni makande. Huu ni uchawi. Ndio hicho ninachotaka kusikia. Ndio maana mimi nakwambia uchawi haupo. Hakuna uchawi. Sasa nimekwambia uchawi. Moja tafsiri. Uchawi ni kitendo kinachomuumiza ndugu yako. Mfano, wewe ni mvutaji ama ni mlevi mfano. Ofisi unayofanya kazi haitaki walevi. Mimi umenikuta kama rafiki yako pale. Umekuja na umejitambulisha kama sio mlevi. Sawa. Mimi najua udhaifu wako. Lazima ulewe. Because asubuhi saa 1 ndio unaingia kazi, wewe unaamka saa 10. Unachokifanya? Unachokifanya ni wewe kuwahi kulala. Ili udamke. Ukisha damka unalewa.
Ukilewa asubuhi unaoga, ukipiga supu, ukiingia ofisini hamna mtu anayejua kwa umekunywa. Na ikiwa ndengeleko wote wako juu mpaka muda huo, umeshapandishwa afipa safi. Wewe ulitaka kujua dunia inaendaje. Sasa wewe kuja ofisini ni wewe kuzuia riski ya mwenzio ambaye wewe ale wewe si mlevi. Mimi ndo namwambia boss wewe ni mlevi. Na ili uamini asubuhi anavyokuja saa 1 hiyo. Kaa naye. Udhaifu wake ni una. Wewe kazi unafukuzwa. Wewe ni mchawi. Mchawi aliyekunywa pombe, mchawi aliyesababisha mwenzake akafukuzwa. Aliyetoa siri ya mwenzie na ikiwa wewe ulijistiri. Sasa huo sio uchawi, huo ni unafiki bro. Unafiki ni uchawi. Umesikia Matembo? Kama ikibidi hivyo basi tulisomaga chuo madrasa. Tuliambiwaga hivi shirki ni nini? Ushirikina. Kuna uchawi na ushirikina. Ustadhi akasemaje? Shirki ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Neno akasema yani neno shirki hata ukiamini nikivaa t-shirt mimi nakuwa na mavumba kinani. Au nikivaa ipete the same, yani nikivaa kitu fulani au nikiwa na kitu fulani mimi unyamwezi. Maana yake ushamshirikisha Mwenyezi Mungu. Kama uamini kupitia wewe ila unaamini kupitia kitu fulani alafu wewe ndo atabadilika. Hiyo kidini. Sio kibanda. Huo ndio ushirikina. Sio kibanda. Shirki kumshirikisha Mwenyezi Mungu basi ndio hivyo. Basi sasa kwa hiyo tunaposikia, kwa hiyo tukisikia sasa, sikiliza. Nikimshirikisha Mwenyezi Mungu ni kwamba umeona hiki jiko. Anyway, hata kwenda kwa ili mfano kwenda ile kwa mganga. Kwenda kwa mganga ni nani? Vitu viwili tofauti. Mganga na daktari wa hospitali ni sawa. Sawa. Kwa maana wewe ukimwangalia mganga muongelee mganga hata wa hospitali. Wote ni waganga. Black and white. Sasa ngoja nikuoneshe kitu. Ngoja nikuulize kitu. Umeona tunapozungumzia uchawi. Ukisema uchawi ni shirki. Kwa ushirikina. Kwa maana yako wewe. Je, tunaposikia kwamba fulani ameparalyze, amelogwa, ameparalyze mwili mzima, upande huu unafanya kazi, upande huu haufanyi kazi. Ushirikina, umenisoma? Yule naye manake watu wamekaa tu wamekaa wamenuia kwamba bwana ujamaa paralyze nini akaparalyze, au kuna dawa wamempaka, au kuna vitu wamemmwagia ndio maana akawa vile. Au tunaposikia mtu analoga, mtu ameinama, swala la kuroga taratibu kwanza. Umeongelea kitu ambacho usijipoteze mwenyewe. Amekutolea mfano mzuri. Mfano tukua wewe unaumwa. Tunapokutibu, haijalishi unapopewa tiba ukasimama, ukoo wako na familia yako iliyokuwa na kutegemea, iliyotaraji, iliyomwomba Mwenyezi Mungu, iliyokuwa nataka wewe usimame. Na wamekuona ukiwa umesimama. Wao wanaonaje yani? Si wanashukuru Mwenyezi Mungu? Kwa sababu gani? Umesimama. Hamjataka kujua ni utaratibu gani uliotumika wewe kusimama. Na ndio maana utaratibu unaotumika kwa binadamu vibaya inakuwa yani ni uchawi, lakini utaratibu wa aina yoyote haijalishi katika utaratibu gani, ukimsaidia binadamu kumtoa katika maumivu, huo sio uchawi. Sasa Uafrika mara nyingi mvua ilikuwa ikisiponyesha, watu urudi kwa wakubwa. Wanawaambia wazazi wetu, mbona mvua hainyeshi? Nyinyi ndio mnaojua mila na desturi inasemaje. Wao husema kuwa hata turudi kwa Mwenyezi Mungu. Hata tupande somewhere. Wanakaa milimani wanamlilia Mwenyezi Mungu, wanamwomba Mwenyezi Mungu, anafanya aliyokuwa ni maajabu. Hiyo ndio mila na desturi ya Kiafrika. Afrika ni nguvu, Afrika ni mila na desturi. Hamna uchawi. Uchawi ukikiuka mila na desturi ya Kiafrika utaona uchawi. Sawa sana mimi nikimiliki bastora hafu ukataka kumzuru mtoto wangu, nitakuzuru pia. Na nitaonekana asubuhi shujaa kwa sababu nimemuua jambazi. Nitamuua jambazi na nitaonekana shujaa. Kwa sababu nataka kumzuru mwanao. Yes. Kwa nini uniibie? Kwa nini mzuru mke wangu na mimi nikiwepo? Mimi kama mwanaume inakuwaje? Sio sawa. Kwa maana hamna uchawi. Kwa nini tupigwe ndui? Ndui si ni kinga. Kwa maana ndui ni uchawi. Turudi kwenye msimamo. Uchawi upo haupo? Mimi nimesema uchawi hakuna uchawi. Uchawi haupo. Bali mila na desturi ya Kiafrika ipo. Kwani mila na desturi ni uchawi? Sio uchawi. Unakuwa uchawi tu endapo utawadharau wakubwa.
Na ukubwa ni cheo. Kwa ukubwa sio watu, ukubwa ni nini? Ukubwa ni cheo. Ukitaka kuona nguvu ya ukubwa, ni mwenye cheo yeyote ni mkubwa. Ni ba mdogo, ni baba. Sio ba mdogo, ni baba. Afrika ituruhusu kusema ba mdogo. Baba ni baba tu, mama ni mama. Kwa hiyo unaposikia mjomba mnoko yule bwana yule mchawi kamloga babu bwana, nenda kamuua babu. Babu mwenye karogwa ni kwa sababu ya upumbavu wake. Akuishi kwenye mila na desturi, angeishi kwenye mila na desturi angepewa taarifa. Kwa kuna mjinga anataka kukuzuru wewe kama mkubwa. Mtoto akuzuru wewe si upumbavu. Kwani anayeroga ni mchawi? Kuroga ni nini? Ni kumzuru mtu. Mzee mbona unazingua? Kwa babu ni mpumbavu. Kumzuru mtu kuna namna mbili. Kumzuru mtu kwa namna gani? Huwezi kuniambia tu eti ukaniambia uchawi ni kumzuru mtu kwa namna gani? Bro, mimi nimekuja nimekushika nimekupiga ngumi hapa nimekuchana na kiwembe. Huo uchawi. Umenizuru, yes ni uchawi. Uchawi vipi? Unakuwaje wewe uchawi? Umeniwekea alama ambayo binadamu yeyote akiniona anasema ile ni fulani. Huyo ni mkorofi, huyo sio mchawi. Naomba bro. Imemuumiza. Ama kesho nikuumize, afu utasema kuna siku utakuwa unasema huyu ni mchawi. Si nimekuumiza, nimekuzalisha kwenye damu nasi. Kwa hiyo mtu akikuumiza ni tafsiri ni uchawi. Yes. Mimi bado hajaingia klimu kama mtu akiumia anakuwa mchawi. Anayeumia bro. Mfano, mimi nimekaa, ni maskini sina kitu, si ndio? Kuna watu wamekuja wananiheshimu. Alafu mnasema mnamheshimu huyu, nguo zenyewe amevaa ni za kwangu na nini? Si uchawi huo? Kuna watu walikuwa wanataka kumpa deal kwa kuamini muonekano wake na perfume yako aliyoitumia. Alikuwa anataka kupata deal kubwa yani. Lakini wamekuja kumwambia ni mpumbavu, ni mjinga, na picha zangu hizi hapa, hii ni mavazi yangu na kila kitu ni cha kwangu. It's nothing. Ni uchawi. Kwa hiyo maana yake aliyechukua kiwembe akamzuru mwenzake, huyu ni mchawi. Yes. Na huyu tuliyemkuta akimharibia mtu kazi. No. Huyu tuliyomkuta yuko na viungu kaweka pale kawasha moto. Huyu arogi. Huyu anafanya utaratibu. Huo ni utaratibu wa tiba inayomzuru mtu. Huo ni utaratibu. Kupika ni sawa sana chakula. Ukitaka kula lazima uchemshe, ununue, ndio watu. Kwa hiyo tunarudi huyu anayefanya utaratibu naye ni mchawi kwa sababu anafanya makorokoro ya kwenda kumzuru mwenzake. Maana huyo ni mchawi. Panado inakusaidia. Ukimeza vingi vitakuzuru. Matokeo ya kunywa vidonge vingi ndio vimekuzuru. Wewe ukija kwangu kwa sawa, yani shamba langu, ukila kwa kusema kwa nina njaa, ukila utaondoka sawa. Lakini ukija kwa kutaka kuniibia, kuna kinga sawa sawa na ndui niliyopigwa, ugonjwa ukija utadunda. Mwizi ni mwiko kuja kwangu na tiba hiyo ipo sawa sawa na milango. Kuna kufuli za aina nyingi. Kuna kufuli unapiga kelele. Mimi naona tunachanganya vitu hapa. Uchawi upo au upo? Si ndio hicho sasa hivi si mifano. Mifano unajua inakuwa mingi. Tumekuambia ni kwamba uchawi mwisho wote nyie ndo hamna akili. Nimekwambieni uchawi ni kumfanyia binadamu mwenzio kitu kibaya kinachomuumiza, black and white. Unataka kupata tena maana ya uchawi ni ipi? Nimeshaongea zaidi mara 4 ama mara 5. Kwa maana yake uchawi hakuna. Uchawi ni kitu ambacho cha kumuumiza mwenzio. Mbona mtaki kuelewa jamani? Kwa maana yake uchawi upo. Unijibu swali. Jinga kweli. Yaani unajua yani mimi hata sielewi. Mnapoteza muda kuongea au? Sikiliza. Uchawi upo. Sawa ni kumzuru mtu ndo uchawi. Sasa kama ni kumzuru mtu si upo? Alafu unauliza tena wewe mwanangu uchawi ni nini? Ndo sikilize basi. Si upo. Kwa hiyo upo lakini ni wa kufikirika. Au fikiriki. Kwani mimi nikikuchoma kisu kuua si uchawi? Anyway, kwa nini wewe unategemewa? Kwa nini wewe unataka kutuaminisha sisi ambacho wewe unachokiamini wewe? Wakati sisi tumekwambia labda upeo wako ni mdogo. Ni sawa sawa uliambiwa 1 jumlisha 1 ni 2. Uliamini kwa sababu fikra yako ni ndogo na watu wengi uliwakuta wakiwa wanasema 1 jumlisha 1 ni 2. Sasa kwa nini usiamini ninachokisema? Hata conclusion yenyewe umesema uliikuta. Wewe unaona uchawi upo au upo? Uchawi bwana mimi mpaka sasa hivi. Au unaona changanyikiwa? Wewe na wasielewe. Nyie kama mtaka kunielewa kaulizeni watu wengine watawaambieni. Maana Yesu mnasema si kuna wasomi? Kaulizeni wasomi. Sio wasomi. Kuna watu wazima. Unaweza kumuuliza na akakujibu. Basi kawaulizeni. Akakwambia uchawi upo au haupo?
Oya. Tupate comment za watu wengine. Tupate comment za watu wengine. Oya, sikiliza askari wangu. Mimi ni Jabantu, mimi ni baba Afrika. Naamini sana. Ama wewe unazoelewa uchawi ni nini? Hivyo yani, kama unaweza kanidadavulia hapo. Hapo kwenye uchawi unajua kuna vitu vingi. Moja ni uchawi wa maneno. Lile neno tu peke yake la ubaya ni uchawi tosha. Sawa. Bwana wewe wakili. Wewe jamaa wewe unalomba sana. Wewe ni uchawi tayari. Roho yako mbaya na ikawa ipo kweli kwenye spirit yako. Tayari ni uchawi. Afu uchawi wa pili ni roho mbaya. Sawa, kwa hiyo ndio maana nakwambia uchawi umegawanyika katika vitu vingi sana. Yaani uchawi sio neno dogo tu ambao unaliona mchawi. Uchawi upo aina nyingi. Kwa sababu hata kwenye kulogana pia napo ni uchawi, kwa sababu nao kuna, na ndio maana kuna waganga. Mganga huyo anakuloga, mganga huyo anakuponya. Ndio maana sasa hivi imezuka kwenye vitabu vya dini wanakuambia watatokea manabii wengi sana. Ndio manabii. Ndio manabii ambao wanakuwepo sasa hivi. Hawa nao sio manabii, ni wachawi. Wengi waliokuwepo ni uchawi. Ila wachache waliokuwepo sio uchawi. Kwa maana uchawi wa hao kitu cha heri. Samahani kwanza, uchawi wa hao wa manabii mfano wa ambao wanahisi kuwa wananikanjanja. Uchawi wao ni kwa sababu wanawaambia watu vitu ambavyo wao hawavifanyi, kwa maana hawaviishi. Mfano mtu anaweza kukwambia usinywe. Afu na ikiwa ulevi sio dhambi. Lakini anakuambia ulevi ni dhambi. Wewe unywe afya anakunywa. Huo ni uchawi. Huko kwenye kitabu amekwambia ulevi ni divai. Yaani ile pombe ni divai. Huko kwenye hivyo vitabu. Na kuna baadhi ya wenzetu kabisa hawana ngong'ongo, huwa wamenyoka tu. Anakuambia pombe ni nini? Ni divai. Si hata Yesu si aliombea siku ile. Wewe unakuja kuniambia mimi pombe ni uchawi. Tunaelewana vipi hapa? Na ikiwa mtume mwenyewe ule wa Mungu ule. Akakwambia mkate huko na divai lishushwe yani. Watu shangwe. Kwa kila kitu kimeletwa kwa makusudi ya Mungu, lakini sio kusudi la uchawi. Usitumie vibaya kile ulichopewa na Mungu. Kwa maana kisimuumize mtu. Hivyo yani. Nafikiri sasa umenielewa nini maana yangu. Okay. Sasa sijui hata mimi nasemaje tena. Mimi bana, hii freestyle ndio maana nasemaga action tu kamera huyu. Nenda silete. Kwa nini? Daudi anza. Hii mada hii mada bwana. Tuachie na watu wengine watuambie watugewe maoni yao. Au vipi bwana? Kwa nini maoni yako hapo? Ni maoni yangu bwana mpaka sasa hivi naona sielewi. Kama uelewi basi mimi naondoka. Unaondoka wapi? Mimi naondoka na wewe. Utakuwa unaenda. Uchawi sio nguvu za giza, mara siku ukionekana anakufanyia kitu cha kukuumiza ni tayari ni uchawi. Sasa ni vitu ni vingi unajua. Taratibu kwanza. Vitu sio vingi. Tutajie vitu vitatu. Tumesema ni vingi kivipi? Uchawi si tumesema uchawi. Ukasema kwamba uchawi ni mtu kumtendea mwenzie kitu kibaya. Achana na hivyo. Alitoa definition ya uchawi kama uchawi. Sijui kuogopeka, sijui yani hofu, sijui mtu yani si ushaelewa, nashindwa sikumbuki vizuri. Alitoa definition ya uchawi. Alafu baadaye sasa ndo akasema sasa mfano mtu akakufanyia wewe kitu ambacho yeye mwenyewe anajua hicho kitu namfanyia huyu mwana kitamuumiza. Lakini pia huyu mwana mimi sio mbaya kwangu. Yeye mbona nimekutana naye nionyesha tu wema wote. Na mbona alikuwa ni kila kitu. Sasa wewe mimi nimfanyie ubaya. Huo ndo nini umesema? Tafsiri ya uchawi, si ndio? Sasa hapo sisi conclusion tusiwe tu sisi. Kuna watu wengi street. Tutaenda street. Mimi nimesema tu. Maana hiyo unasema sehemu nyingine sasa sijajua ulivyotoka shule ulimuuliza baba yako. Hivi baba 1 ni 2? Sasa kwa nini muulize baba 1 ni 2? Kwa nini uliamini?
Kwa nini niliamini moja ni mbili? Kwa sababu moja jumlisha moja ni mbili. Kilichokuambia kuwa hii ni jumlisha ni nini? Na ikiwa ni mistari miwili. Wewe unaweza kutuambia kitu hapo, wewe unaweza kutuambia kwa nini? Ukifikia na huko, watu watasema wewe ni mchawi. Kwa sababu unafikiria nje ya wao wanavyofikiria. Kwa maana yake wewe umefikiria huko wewe ni mchawi. Kwa tafsiri ya binadamu wengine, wataropoka na watasema yule mtoto ni mchawi. Na sio uchawi kwa sababu naongea kitu ambacho wewe unakiishi. Ndio maana sukari ikifungwa ukiwa mtoto unaambiwa hii usiguse. Kumbe ndo kwenye utamu. Yaani mambo kijinga kweli. Wewe ushakwambia sukari usigu au hata mifano ile filigisi hapa ni vibaya kula mtoto. Kumbe ukubwa unakuja kula filigisi unaona inavonoga. Mambo ya kijinga. Mambo ya kijinga umeelewa? Mambo ya kijinga. Ndio maana unaambiwa usiende kwa mganga, usiende kwa mganga. Na ikiwa ukienda kwa mganga ni sawa sawa unaenda hospitali. X-ray ipo. X-ray ipo ni kwa sababu ya kuona kitu ambacho macho ya kawaida haiwezi kaona. Kinachofanya ile mashine igundue hicho kitu ni nini? Ni sawa sawa unaenda kwa mganga, unaenda kwa shehe, unaenda kwa ustazi, unaenda kwa mchungaji. Anataka yeye kukuambia kwa sababu yeye amepewa karama na kitu ambacho wewe huna. Kwa hiyo mimi sehemu ambayo nashindwa kuelewa kutokana na mimi ninavyouelewa uchawi. Fulani karogwa au fulani mchawi. Huyu mchawi sio mtu mzuri. Katumia bastora vibaya. Serikali ilimpa kwa sababu ya gadi. Sasa ushangae kama mtoto. Bastora binadamu anaimiliki kwa sababu ya kinga. Kwa uchawi ni anamiliki mtu kwa sababu taratibu. Unapotumia vibaya bastora, wewe unakuwa ni jambazi. Unapotumia kama kinga ulivyopewa utaratibu na serikali, haikuruhusu tu utatembea nayo ndio watu watakuona nayo ndio, lakini uruhusiwi kufiatua. NB nota benipo pale ndo kwenye kila kitu. The same uchawi. Ukija kwangu utaka kunizuru hata mkiwa 100, mwana mbali ya mfipa, hapo mtajua nguvu ya mila na desturi ya Kiafrika. Okay. Baba shikamoo bwana. Baba za leo bwana. Bwana nashukuru Mwenyezi Mungu bwana. Hali yako? Mimi namshukuru Mungu. Nimefurahi kukutana na wewe. Sasa hapa mzee wangu mimi nilikuwa na swali moja. Hivi uchawi upo au haupo? Uchawi? Ile ni imani lakini mimi naonaga hamna. Bora nimetoka pale kwa uganga nimempelekea anawakagua watu. Okay. Kwa ni imani lakini unaona kama kitu hamna. Kama hamna. Hauna kama kipo mwenyewe hujui kiko katika shape gani, kipoje? Kiko katika mazingira gani? Mimi nakuchanganya. Nakuchanganya. Basi bwana baba, shukrani sana. Nashukuru kwa ushirikiano wako. Mungu akujalie bwana. Lakini watu wanaamini wanaenda ni kwa waganga, nimeona pale. Nilikuwa nauza nguo zangu hizi hapa. Wameshindwa kulipa kasema hela hana, nikaenda kwa jirani yake ndio kaliga 500. Ndio mambo sasa hivi unaona naenda kidogo. Ndio nikala ugali pale. Basi sawa bwana baba. Kala ugali pale nimekula. Namshukuru Mungu alhamdulillah. Maji dada ananiambia niwekee maji. Kaambia bwana time. Stories zikawa nyingi. Stories nyingi kaona wakati gani niache nitakula siku nyingine. Sawa. Basi sawa bwana baba. Mungu akupende. Haya. Nashukuru sana. Imani ya mtu bwana. Lakini wapo watu. Ndio. Wapo watu katika mazingira haya wanaamini kweli. Sasa pale bora kwa mganga pale. Unaona kama mambo ya kijinga vile. Wapo wanatumia wanaamini. Ndio. Haya. Hata mimi kwa mimi aliangu uchumi. Nilikuwa nao naona bwana wapo tu wanaonekana nilipotezea kama imani. Baba hapo tuna face camera tunasema haya ni mambo ya kijinga. Ni mambo ya kijinga. Tunaangalia kamera sasa hapo. Sema hayo ni mambo ni mambo ya kijinga. Kweli bwana, shout out. Lakini wapo wako ofisini hapo. Wengine wako ofisini katika kama waganga. Umesikia? Lakini ni mambo ya kijinga. Ni imani yako. Mbona kuna mganga wa Kiswahili na anaishi anakula kuku? Ndio. Wewe unasema mambo ya kijinga wakati uko ofisini ule mganga anakagua vizuri. Anaishi vizuri. Wala vipi wala Shukrani sana bwana. Anaishi wenzako kukagua watu hao mambo shiriki. Matabo maliza basi. Uwezo na mzuru huyu vipi?
Akipandisha kweli utaona kweli yes, Afrika ina nguvu. Mita 100 ardhi huwa inatetemeka, binadamu akichukia kweli kiafrika, mbantu akichukia inawezekana. Akisema wewe hapo uingii, mlango haupo na pesa zangu amezichukui. Ukiishi kwenye mila na desturi ya Kiafrika inawezekana. Trust me bro. Oh, zipi ndio za uchawi? Huo sio uchawi bro. Mbona tunarudi mdogo wangu? Mbona kwa mjinga? Basi ondoka kwangu wewe mpumbavu ni. Haina conclusion hiyo maana kwa sababu haina conclusion vipi? Yeye anasema because of what? Because of nature. Nenda basi kwa mzee, nenda kwa mzee. Hawaamini hivyo. Nenda kwa uchawi kama upo. Uchawi ni nini ukimwambia? Mfano wewe mtu anapata sasa. Okay. Hii ni simu. Hii ni simu. Kitu neno uchawi na shape gani? Yaani uchawi ni kitu fulani kinaonekanaje? Maana Daudi tunabishani kwa sababu hivi vitu ni vigeni kwake. Kwa hiyo na mzee wako washawahi kukaa ukamdiscuss swala la uchawi. Ushakala babako mkaongea mambo ya kichawi. Mimi nilimuuliza hali. Mila na desturi ni nini? Nyinyi mnarombaya wazazi wetu, nyinyi mnarombaya na nyinyi ni wachawi wa tafsiri rahisi. Hamtaki kutuambia ukweli mila na desturi ya Kiafrika. Tunavaa uchi sijui nini tafsiri. Kukaa uchi mwenyewe Muafrika mwenyewe alikuwa avai nguo. Kwa maana uchi ni hofu kutupeleka kwenye kwenye akili ambao sio ya kwetu. Na ikiko kukaa uchi wote walikuwa washtuki, walikuwa wanaficha utupu tu. Haya mengine yamekuja kwa sababu kujistiri nini? Kujistiri ni heshima, kutokumtukana mzazi, kutokufanya mapenzi mbele yake, kutokunywa pombe mbele yake na ikiwa wewe hujaruhusiwa na serikali na wazazi wako. Miaka 20 inaendelea huko sawa. Na sio tu eti hiyo kitu haipo bro. So uchawi ni kukiuka mila na desturi, heshima mkipoteza. So upumbavu wa kwanza na ujinga wa kwanza ni watoto na wazazi kutokukaa kwenye relation. Uchawi wa kwanza unaanzia na hapo. Ndio maana watoto wengi tunapotezeana muda hapo kwa sababu hatujui maana ya uchawi ni nini. Kumzuru mwenzio ndio uchawi. Na mapenzi ya Kiafrika haiwezi kukubali wewe ndugu yako akae njaa. Haiwezekani. Afrika hairuhusu. Ndugu yako ni yule aliyezaliwa na mwanamke. Black and white. Ndugu yako ni yule aliyezaliwa na mwanamke. Uwezo karuhusu yeye ateseke na upo. Na Afrika ipo hivyo. Watu wanataka kuniambia mimi sielewi, unajua tuwaulize wakina nani? Wakina nani? Sasa wewe maoni yako wewe unasema yote tuyachukue hayo maoni wakati mwingine na maoni yako mengine ambayo yeye anaamini vipi? Yeye kuna mtu anautumia huo uchawi. Kama ni hivyo uchawi ni kumdhuru mtu. Dunia singekuwepo. Kuna mtu anaweza akafanya huo uchawi sio kumdhuru mwingine. Yeye akautumia vizuri. Kwa hiyo akiutumia vizuri maana yake na sio uchawi. Mnanichanganya. Watu waambie bwana. Tuamini namna kuamba hiyo mada. Unama vipi na bado hujajua uchawi upo au haupo? Conclusion ndio tutaipata street afu tutarudi tena. Tusiingie deep sana hivyo vitu wanangu. Tutakuwa ship. Ship. Matembo. Ndio siasa hiyo. Naona umeanza kutoa vitu vya kichawi chao hapo vya mbao sijui nini umeanza kutoa toa. Jamani tulio alikajambia kama alishawahi kukalabia kaongea mapacha. Mimi kumuuliza nini simuulize. Kumbe mimi namuuliza mimi serious. Mimi baba yangu nini upinde. Mimi baba yangu ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu hivi. Ni mwenye uthubutu wa kumuuliza yani. Na ndio maana mimi binadamu ambaye nimeshamuuliza baba yangu, yani mama yangu kwa mama, je, huyu ni baba yangu kweli? So ujasiri huo unao. Na kiukweli naenda kwa muuliza maana baba yako ni rafiki yako. Akiumwa utakayemogesha ni nani? So tunatiana ujinga tu. Ni baba yako akiumwa na wewe ni mtoto wa kiume atakayemogesha ni nani? Dada yako au utakuwa unaenda. Wewe jinga ni. Atakuwa anaenda nani sasa kama wewe sana ongea na nani? Okay, tuanze tu ni mtaani. Conclusion tutaipata mtaani. Mtaani kifua chako sasa. Mtaani wakiojua watu